Thank you, Pastor Kamau. That was a wonderful introduction. And I believe the expectations of the people of the Lord will not be cut short. And now I want to go ask to go to our topic for today, na sasa tunapoingilia somo letu hii leo, which will be found in the book of Genesis chapter 30, ambalo litapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake 30, verse 1 and 2, msari wa kwanza na wa pili, and verse 22, na pia msari wa 22. So, Brother Elliot, can you read chapter 30, verse 1 and 2? Mwanzo 30, msari wa kwanza na wa pili, inasema Biblia. Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu. Akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Verse 22. Msari wa 22. Inasema Biblia, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Amen. Amen. So the Bible says that God remembered Rachel. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Raheli. He listened to her and opened her womb. Akamsikiliza na akafungua tumbo lake. So we are talking about a God who does not forget. Kwa hiyo tunaongea kumhusu Mungu asiyesahau. Because this God is not all knowing and forever present and all fulfilling. Kwa sababu huyu ni Mungu ajuaye yote na yuko kila mahali na anayatimiza yote. And in the book of Isaiah 49 verse 16, the Bible talks of a woman that a woman cannot forget her suckling child. Na Biblia inaongea kwenye kitabu cha Isaya 49 kwamba mwanamke anaweza sahau mtoto wake anayenyonyesha. Or the son of her womb. Ama mwana wa tumbo lake. So how much more do you think God will remember those that he has created? Basi ni kiasi gani Mungu atawakumbuka aliyowaumba? And the God I'm talking about is a God who does not change. Na Mungu ninayenena juu yake ni Mungu asiyebadilika. Because his nature is immutable. Kwa sababu asilia yake ni kutoharibika. He remains the unchanging God and the steadfast God. Anabakia pale Mungu asiyebadilika, Mungu mkamilifu. And the Bible says in Hebrews 13 verse 8. Na Biblia inasema kwenye Waebrania 13 mstari wa 8. That he is the same yesterday, today and forever. Kwamba ni yeye yule jana, leo pia milele. And therefore our God this morning is a God who is steadfast in all that he does and in all that he says he can do. Na kwa hiyo Mungu wetu hii leo ni Mungu aliye mkamilifu na anatenda yote anayosema atatenda. So when we go to Genesis 30 verse 1. Kwa hiyo tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa kwanza. We are told that Rachel bore no children for Jacob. Tunaambiwa kwamba Raheli hakupata mtoto kwa Yakobo. And she envied her sister Leah. Naye akamhusudu dadaye Leah. And so she told her husband, give me children or else I die. Basi akamwambia mumewe, nipe wana ama nife. We see her looking at Jacob as responsible for her childbearing. Tunamuona akimwangalia Yakobo na macho kumuisha ya kwamba yeye ndiye amemsababisha asipate mtoto. And this also happens to us when we are in desperate situations. Na hii hutendekea sisi wakati tuko katika hali dhoofu. We find ourselves going to look for help in other places except from God. Tunajipata tukienda kutafuta msaada kwingine badala ya kutafuta kwa Mungu. We believe that probably there is something that we can do and get help even before we get the intervention of God. Na tunaamini pengine tunaweza pata msaada mahali kwingine hata kabla ya kupata msaada kutoka kwa Mungu. But how wrong we are. Lakini tunakuanga tumekosea kiasi gani. How wrong Rachel was. Ni kiasi gani Raheli alikuwa amekosea? Because Jacob was not responsible for giving her children. Kwa sababu haikuwa makosa ya Yakobo kutompa mtoto ama watoto. We find that Rachel envied her sister and was jealous of her sister. Tunamuona Raheli alimhusudu dada yake na pia akamwonea wivu sana. And so she was so desperate to get a child. Na kwa hiyo akawa na haja sana ya kupata mtoto. And she told her husband to give her children. Basi akamwambia mumewe ampe watoto.
And we see that she channeled her frustrations to her husband instead of channeling her frustrations to God. Na tunaona akielekeza mifadhaiko yake kwa mumewe badala ya kuelekeza kwa Mungu. And there are times in our lives that we tend to believe or we tend to see like God has forgotten us. Na pia zipo nyakati ambapo sisi huona ni kana kwamba Mungu ametusahau. Barrenness had weighed so heavily on Rachel. Utasa ulikuwa umemfika Raheli sana. Because it was a reproach in her tradition. Kwa sababu katika tamaduni zao ilikuwa ni aibu. And had caused her a lot of shame and disgrace. Na ilikuwa imemletea aibu kubwa sana na hata kusononeka. Her barrenness made her feel inadequate as a wife. Utasa wake ulimfanya ajione yeye kuwa ni mpungufu kama mke. She felt worthless and there was bitterness in her heart. Alijiona yeye bure na akawa na machungu moyoni mwake. She felt like a failure in her marriage. Akajiona sasa yeye ameshindwa katika ndoa yake. And like this, her husband had contributed to this state of barrenness. Na ni kana kwamba mumewe alikuwa amehusika katika utasa wake. She blamed Jacob though it was not his fault. Akamlaumu Yakobo japokuwa haikuwa makosa yake. And probably she had wearied Jacob with her complaints day in day out. Na pengine alikuwa ashamchosha Yakobo kwa malalamishi yake na manunguniko kila kuchao. And so we find in verse 2. Na basi tunaona katika mstari wa pili that Jacob's answer to her anguish was very insensitive and uncaring. Kwamba Yakobo akamghadhabikia sana na badala yake akawa ni kama mtu ambaye hajali. And he asked her. Basi anamuuliza. Am I in the place of God who has withheld you from the fruit of the womb? Je, mimi niko katika sehemu ya Mungu ambaye amekuzuilia usipate uzao wa tumbo lako? We find like this reply was initiated by some sort of anger that had been building up in him due to her nagging. Na tunaona majibu yake Yakobo ni kama yalikuwa mekorogwa sana na kusumbuliwa na Raheli kwa maana alijibu kwa kukasirika. But even in this insensitive reply to Rachel, lakini hata katika kujibu huko ambako kulikuwa na ghadhabu, we find that he directed her maybe unconsciously to God. Tunaona akimuelekeza ama akielekeza hisia zake kwa Mungu. And it is then that she realized that he did not have a solution. Na hapo ndipo basi anatambua ya kwamba yeye hakuwa na jibu. And Rachel had tried to fix her problems by giving her maid Bilha to Jacob. Na Rachel alikuwa amejaribu kuelekeza shida zake kwa kupatiana mjakazi wake kwa Milka kwa Yakobo. Bilha, sorry. And not to be outdone, na pasipo kumalizia, we find also Leah giving her maid Zilpha to Jacob. Pia tunamuona Leah akipatiana Zilpha ambaye ni mfanyikazi wake kwa Yakobo. So there was a lot of wrestling and jostling for Jacob's attention. Basi kukawa Yakobo ananganganiwa sana na wake zake hawa wawili. And Jacob's love, and each one of them tried to outdo the other. Na Yakobo akaona kila mtu anajaribu kumshinda mwenzake. And this is a very perfect example of a dysfunctional family. Na huu ni mfano mwafaka kwa jamii ambayo haifanyi kazi vizuri. Where there is competition all over, even you know, engaging the maids in this competition. Ambapo kuna ushindani mpaka mnahusisha wajakazi. However, hata hivyo, in the Book of Genesis, that verse 22. Kwenye kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa 22, I want you to read again. Na nitasoma tena. Biblia inasema, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. There are three things that happened after Rachel focused her attention on God. Yapo mambo matatu yalitukia baada ya Raheli kulenga macho yake kwake Mungu. When she discovered that Jacob did not have a solution. Alipotambua kwamba Yakobo hakuwa na suluhisho. And discovered that no matter how much she complained, Jacob was not going to offer a solution. Akatambua kwamba japo atalalamika zaidi, Yakobo hatampa suluhisho. She focused onto God. Yeye alimlenga Mungu. And three things happened. Na mambo matatu yakatendeka. God remembered her. Mungu akamkumbuka. God listened to her. Mungu akamsikiliza.
And God opened her womb. Na pia Mungu akafungua tumbo lake. It is not that God had forgotten her. Si kwamba Mungu alikuwa amemsahau. God was still on his throne and involved in her life. Mungu bado alikuwa katika enzi yake na alikuwa anahusika katika maisha yake. It's only that this was the time for manifestation. Ni kwamba tu huu ndio ulikuwa wakati mwafaka wa kujidhihirisha. So God remembers is an answer to prayers. Na basi kukumbukwa na Mungu ilikuwa ni majibu ya maombi. And before I forget, my title is God Remembers. Na kabla nisahau, kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba Mungu hukumbuka. So we realize that Rachel now started focusing on God. Basi tunatambua kwamba sasa Raheli akaanza kulenga macho yake kwa Mungu. And she realized that her husband could not take the place of God. Na akatambua kwamba mumewe hawezi akachukua nafasi ya Mungu. That Jacob as a human being was too limited in the solutions that he could offer. Kwamba Yakobo kama mwanadamu alikuwa na mapungufu mengi sana kutimiza badala ya Mungu. And who could not be trusted with the task of procreation. Na hangeaminiwa na kazi ya uzalishaji. She realized that it was God alone who could remember and help her out of this problem that she was in. Na katambua kwamba ni Mungu pekee anayeweza kumsaidia na kumuondolea fedheha hii. And once again this tells us that we should channel our problems to God. Na hii inatukumbusha kwamba tunapaswa kuelekeza shida zetu kwa Mungu. Like Rachel, we are often tempted to seek for help in wrong places. Na ni kama vile tu Rachel, hata sisi pia hujaribu wakati mwingine kuelekeza shida zetu kwingineko. We seek for help from people of influence. Tunatafuta msaada kwa watu walio na mvuto. Maybe from our political leaders as undependable and as unpredictable as they are. Pengine tunaelekeza shida zetu kwa wanasiasa ambao wakati mwingine ni vigumu kujua watakayoyafanya. From our authority figures. Ama kwa wakuu wetu. Our spouses, parents, relatives, friends and even children. Ama wenzi wetu wa ndoa, ama watoto wetu, wazazi na hata jamaa zetu. And when we put our expectations in the wrong place and on the wrong people, we end up being frustrated. Na tunapoweka matarajio yetu kusikofaa na kwa watu wasiofaa, basi tunakuwa na shida. And we end up blaming everybody. Na tunaishia kulaumu kila mtu. We must realize that we cannot help God to fix our problems. Lazima tutambue ya kwamba hatuwezi msaidia Mungu kusuluhisha shida zetu. Because he is all powerful. Kwa sababu ana nguvu zote. And we are not. Na sisi hatuna. And as we look for solutions in the wrong places, we get more frustrated. Na tunapotafuta misaada kusikofaa, tunakuwa na shida nyingi zaidi. And therefore it is important as we look for solutions to wait on God. Na kwa hiyo ni muhimu tunapotafuta suluhisho za maisha tumgojee Mungu. David says in the book of Psalms 40 verse 1. Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi 40 na mstari wa kwanza. That I waited patiently for the Lord and he inclined to me and heard my cry. Kwamba kwa saburi nalimgoja Mungu na nikamlilia naye akasikiza kilio changu. Which tells us that when we wait on God, inasema ya kwamba tunapomgoja Mungu, he is attentive and willing as long as we give him preeminence. Yeye ni makinifu ili mradi tu tutampa sikio letu. Because David says that he was brought out of the horrible pit and marks, anasema alitolewa katika tundu ambalo lilikuwa mbaya zaidi. And Mary clay. Na mahali kuliko kuwa na utelezi. Psalms 49:16 says. Zaburi 49 mstari wa 16 Biblia inasema. That God has us before him always. Kwamba Mungu yu pamoja nasi kila wakati. That our names are written on the palm of his hands. Kwamba majina yetu yameandikwa kwenye kiganja chake cha mkono. And that our words are continuously before him. Na kwamba our walls are continuously before him. Zetu zimeishi kuwa mbele zake kila wakati. So our needs are not hidden from God. Kwa hiyo mahitaji yetu si fiche kwake Mungu. And when we acknowledge his supremacy, na tunapotambua ukuu wake, we are entrusting him with all our concerns. Tunamwaminia shida zetu zote. And letting him know that we are totally depending on him. Na kumruhusu ajue ya kwamba tunamtegemea kikamilifu.
So when our outlook changes, we look up unto God. Kwa hiyo tunapojipata katika shida, tunalenga na kumtazamia Mungu. When our outlook changes, wakati mtazamo wetu unapobadilika, we look up unto God who is the author and finisher of our faith. Tunamtazamia Mungu ambaye ni mwanzilishi pia mkamilishaji wa imani yetu. Who is also the perfecter of our faith and the giver of everything good. Ambaye ni mboreshaji wa imani yetu na mpeanaji wa vyote vizuri. So we should look unto God. Kwa hiyo tunapaswa kumtazamia Mungu. As the book of Psalms 121 tells us. Kama vile kitabu cha Zaburi 121 kinavyotueleza. To lift up our eyes unto him because our help will only come from God. Kwamba tuyainue macho yetu juu maana msaada wetu utatoka kwa Mungu. And God remembers when we give him his rightful place. Na Mungu hukumbuka tunapompa mahala pake panapofaa. Because he is the source of our provision. Kwa sababu yeye ndiye chanzo cha utwalizi wetu. Therefore the sentence God remembers is very powerful statement. Kwa hiyo msemo huu kwamba Mungu hukumbuka ni mambo yaliyo na uzito. Because it assures us that at no one time does God forget us. Kwa sababu inatueleza kwamba hakuna siku hata moja Mungu ashawahi tusahau. He may take time. Huenda kagharimu muda. And we may think that he is not on our case. Na pengine tuone ni kana kwamba hayupo upande wetu. And maybe he is waiting for us to channel our issues to him. Na pengine anangoja tu tuelekeze shida zetu kwake. And when we do that, na ufanyapo hivyo, we realize that he remembers. Tunatambua kwamba yeye hukumbuka. The second thing is God listens. Jambo la pili ni kwamba Mungu husikiliza. We are living in a world that is uncaring. Tunaishi katika ulimwengu usiojali. And a world that is not listening. Na ulimwengu usiosikiliza. And this I came to realize quite a number of years ago. Na hii nilikuja kugundua miaka michache ambayo imepita. When I entered into a counseling class. Wakati nilipoingia katika chumba cha counseling. And cha ushauri. Asante. Yeah, and we were expected to share a painful moment. We were a number of us, and each was to share one of the most painful moments that we had experienced. Tulikuwa watu kadhaa na tulikuwa tunatarajiwa tushiriki mambo ambayo yashaitufika yana uzito na machungu zaidi. And I saw people remembering what had happened to them and crying. Na nikawaona watu wakikumbuka yaliyokuwa yamewafika siku moja na walikuwa wanalia. And why were they crying? Na kwa nini walikuwa wanalia? Because since whatever happened had happened to them, kwa sababu kutoka siku zile ambapo hayo yalipowatendekea, no one had listened to them. Hakuna ashawahi wasikiliza. Every time they wanted to share their grief or their pain, kila wakati walitaka kushiriki uchungu wao, someone was there offering advice. Kuna mtu aliyekuwa pale akipeana ushauri. There was an expert in what they had gone through, trying to tell them how they had, you know, maneuvered or how someone else had maneuvered. Kulikuwa na mtu aliyekuwa na utaalamu ama taaluma ya kukwepa mambo ambayo alikuwa amewafika kwa sababu hata yeye alikuwa amefikwa na mambo kama hayo. And so it's like all of us had not been listened to. Na kwa hiyo ni kama sisi sote tukawa hakuna mtu ambaye anatusikiliza. And there is one drawing I loved that I still love even now. Na kuna jambo moja ambalo nilipenda na bado nalipenda hata siku ya leo. That was an illustration of a listening person. Ulikuwa ni mfano wa mtu anayesikiliza. A person who had very big ears. Mtu aliyekuwa na masikio kubwa. Very big eyes. Na macho makubwa. And a very small mouth. Na kamdomo kadogo. And if you realize we have got 2 ears. Na ukitambua tuna masikio mawili. And we have two eyes. Na tuna macho mawili pia. And we have one mouth. Na pia tuna mdomo mmoja. And that should tell you something. Hiyo inapaswa kukuambia jambo. God did not put 2 ears for nothing. Mungu hakuweka masikio mbili bure. And 2 eyes for nothing. Na macho mawili bure. And a small mouth. Na kamdomo kadogo.
It is because he wanted us to use those organs that those parts that he gave us in the right way. Ni kwa sababu alitaka tutumie hivyo vifaa alivyotupa inavyopaswa. And therefore we were taught how to listen. Na kwa hiyo tulifunzwa jinsi ya kusikiliza. And how to let someone pour out their grief without interrupting. Na jinsi ya kumruhusu mtu ajibwage uchungu wake pasipo kumkatiza katiza. But tell me what happens generally. Anakuambia kilichotendeka. No, I'm saying tell me. Nasema sasa niambie. What happens? Ni nini hutendeka? The moment I open my mouth. Nilipofungua tu kinywa changu. There is an expert who has gone through that. Kuna mtaalamu ambaye ashapitia kama hayo. And we know that one's experience is very unique. Na unajua kila mtu aliyoyapitia ni ya kipekee. What may be a big problem to you may be very small to somebody else. Ambayo inaweza kuwa ni shida kubwa sana kwako yaweza kuwa ni shida kidogo zaidi kwa mwingine. So if we can apply our ears and listen. Kwa hiyo ikiwa tunaweza ruhusu masikio yetu yasikilize, I think there would be less pain in the world. Basi kutakuwa na uchungu mdogo sana katika dunia. If we could use our eyes and see. Ikiwa tutatumia macho yetu na tuone. There would be less pain. Kutakuwa na uchungu mchache ama mdogo. And maybe use our mouths not so much. Na pengine tusitumie vinywa vyetu sana. Because even the Bible says that in the multitude of words there lacketh no sin. Maana Biblia pia inasema katika wingi wa maneno hakuko dhambi ipo pale. Hakukosi dhambi. But we know we are experts. Like unajua sisi. And so as we shared, na basi tulipokuwa tunashiriki, and I saw people crying, na nikawaona watu wakilia, I thought mine was not something that would make me cry. Kaona yangu iwezi nifanya nilie. My mother had passed on a few years ago, about 7 years ago. Mama yangu wakati huo alikuwa amefariki kwa muda kama miaka 7 wakati huo. And that was the most painful experience then. Na hilo ndilo jambo ambalo lilikuwa chungu sana kwangu wakati huo. But I had not talked about it. Lakini sikuwahi toka nimeongea. I was just going through the motions of healing. Nilikuwa tu napitia barabara ya kupona. But now there was an opportunity for me to talk. Lakini kawa sasa fursa imefika ya mimi kuongea. And I remembered when I saw her on a hospital bed. Na nakumbuka wakati nilipomuona akiwa amelazwa katika kitanda cha hospitali. And it was time for us to move out of the hospital. Na ilikuwa wakati wetu sasa tuondoke hospitalini. And you know how people are chased out of the hospital. Kwa vile watu hufukuzwa watoke kwenye wadi. And so when I got to the door. Na nilipofika mlangoni. I looked back at her. Nikamtazama tena. And I saw her beckoning. Nikamuona akiniita. But then no one would allow me back. Lakini singeruhusiwa nirudi tena. So I went. Basi nikaenda. And this thing tormented me for a long time. Hili jambo likaniunguza sana miaka mingi. I kept on wondering, what did she want to tell me? Nikazidi kujiuliza alitaka kuniambia nini haswa. And when I tried to talk about it to people, nilipojaribu kuiongelelea kwa watu, they told me, yeah, dead people are funny. Niambia watu, I mean, people who are going to die are funny. Watu ambao wanaelekea kukufa wanakuaga hivyo. They can behave in any way. Wanaweza kuwa na tabia yoyote ile. But here I was. Lakini mimi sasa niko hapa. I was given that opportunity to talk about it. Nilipewa hiyo fursa niongee kuihusu. And I cried about it. Na nikalia. And I felt good about it. Na nikajihisi sasa niko sawa juu yake. Because healing was taking place. Kwa sababu uponyaji ulikuwa unaendelea. So if we can learn to listen like God. Kwa hiyo ikiwa tuweza kujifunza kusikiza kama Mungu, it would be so important. Itakuwa muhimu sana. Sometimes when we talk we are judged. Wakati mwingine tunapoongea tunahukumiwa. I remember in the same class. Nakumbuka kwenye lile darasa. There is a lady who used to work in the bank. Yupo mwanadada ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye benki. And when it was her time to talk, ilipofika wakati wake wa kuongea, it was so painful. Ilikuwa na uchungu mwingi. She had been implicated in some sort of theft in the bank. Alikuwa amesemekana kwamba ameambiwa kwamba ameiba kule benkini. Of course she told us she was not part of it. Na akatuambia hakuwa sehemu ya hiyo kazi. And those were the days that people used to be tortured. Na hizo ni nyakati ambapo watu walikuwa wanateswa kweli kweli.
And so we had noticed that when this lady, we went out with her and she saw a bottle of soda, she would start crying. Na tukaona ya kwamba wakati tulienda nje na huyu mwanadada, ye alienda akachukua chupa ya soda na akaanza kulia. Akiona. Akiona chupa ya soda, alikuwa tu analia. And so we could not understand. Na sisi hatungeweza kuelewa hiyo. And we thought she was a sympathy seeker. Na tukafikiria kwamba yeye ni mtu ambaye anapendana sana kuhurumiwa hurumiwa. And so we didn't care about her. Na sisi hatukujali. But then when she opened up and talked of how she was tortured using a soda bottle. Lakini alipoanza kuongea na akasema jinsi alivyoteswa kupitia hiyo chupa ikitumika kumtesa. Then we knew it was important to listen. Basi hapo ndipo tulielewa ya kwamba ni muhimu kusikiliza. And her healing started. Na uponyaji wake ukaanza. So I'm saying that the world is uncaring and unlistening. Basi nasema ulimwengu haujali pia hausikilizi. But the book of Isaiah 59 verse 1 tells us. Lakini kitabu cha Isaiah 59 mstari wa kwanza inasema that the ear of the Lord is not deaf. Kwamba masikio ya Mungu si mazito sana yasisikilize. And his hand is not shortened. Na pia mkono wake si mzito. He listens to us when we pray. Anatusikiliza tunapoomba. Let us learn to trust God and to take our burdens to him. Tujifunzeni kumtumainia Mungu pia kuelekeza mizigo yetu kwake. He listens and answers our prayers. Yeye husikiza na kuyajibu maombi yetu. And the Bible says that our God will never leave us nor forsake us. Biblia inasema Mungu hatawahi tuacha wala kutuachilia. This is because he knows what is best for us and he knows the best time to act. Hii ni kwa sababu anajua ni nini kilicho bora kwetu na ni wakati upi mwafaka wa kuchukua hatua. Because when we call him, he inclines his ear to us and listens to us. Kwa sababu tunapomuita, yeye anatuegemea, anaegemeza sikio lake na anatusikiza. He is actively involved in our lives. Yeye anahusika sana katika maisha yetu. And his plans for our lives is always in motion. Na maisha and mipango yake kuhusu maisha yetu kila wakati iko kazini. At no time does he feel like he has helped us enough. Na hakuna wakati ashaifikiria kwamba ati ametusaidia vya kutosha. He is always waiting for us to call unto him. Yeye kila wakati anatugoja tuenende kwake kumuita. He is waiting for us to give him his place in our lives. Anatugojea tumpe nafasi yake maishani mwetu. Because his plans upon us are perfect. Kwa sababu mipango yake juu yetu ni bora zaidi. In Genesis 30 we see the sovereignty of God in pouring out his blessings. Katika mwanzo wa sura ya 30 tunaona ukuu wake akimwaga baraka zake. We see that no matter how hard Rachel tried, tunaona kwamba hata ingawa Rachel Maraheli alikuwa ameumia sana moyoni. No matter how she tried to do with her servant maid, haijalishi ni mambo yapi alikuwa amejaribu kufanya na wajakazi wake, or the mandrakes, ama mandrakes, hiyo vitu ya shambani, ama hayo majani hayo. Leah was still given more children. Leah bado alipata watoto wengi. So God dispenses his blessings in the way that he sees fit to bring glory to himself. Basi Mungu huzimwaga baraka zake jinsi anaona atajiletea utukufu. We must therefore not be jealous when God blesses others. Basi tusione wivu wakati Mungu anawabariki wengine. Because he has our best interests and at the appointed time he will bless us. Kwa sababu ana haja nasi sana na wakati ukifika atatubariki. In Romans 12:15 we read that kwenye Warumi 12:15 tunasoma kwamba we are to seek the Lord in prayer as we rejoice with those who rejoice and weep with those who weep. Tunapaswa kumtafuta Mungu katika maombi tunaposhangilia na wanaoshangilia na pia kuomboleza makulia na wanaolia. So let us be encouraged this morning. Kwa hiyo tutiweni moyo asubuhi ya leo. That it may take long. Kwamba huenda ikachukua muda mrefu. But God has not stopped to listen to us. Lakini Mungu hajakoma kutusikiliza. He's waiting for an opportunity to come and bless us. Yeye anaigojea fursa ifike aje atubariki. And
timing belongs to God. Na wakati ni wa Mungu. Therefore, at the appointed time, kwa hiyo wakati wake ukifika, he will come and bless us. Atakuja pia atubariki. We should not lose hope. Tusikate tamaa. We should not give up. Tusikate tamaa. We must not see like we have taken too long to get our promise. Tusiishi kana kwamba imegharimu muda mrefu sisi kupata ahadi zetu. Because God is still waiting and listening and he answers prayers. Kwa sababu Mungu bado anagoja na anasikiliza na pia anajibu maombi bado. And the third thing we read is that God opened her womb. Na la tatu ambalo tumelisoma na Raheli Mungu alifungua tumbo lake. And we know that when wombs are opened, na tunajua ya kwamba tumbo zinapofunguliwa, the long periods of waiting come to an end. Vipindi virefu vya kugoja vinafikia kikomo. And I believe women know this too well. Na najua kina mama wanaelewa haya vyema zaidi. Because they've been given to waiting even for children. Kwa sababu wamepewa nafasi hata wakati mwingine wa kugoja watoto. And when those children come, na watoto wanapokuja, they do not remember the morning sickness. Wao hawakumbuki hizo mashida za asubuhi asubuhi. They do not remember that they didn't want to see this man who was responsible for all this. Hata huwa hawakumbuki, hawakuwa nataka kumuona huyu jamaa ambaye alikuwa anahusika kwa mashida hii yote. So when this new gift comes, kwa sababu hiki kipawa kipya kinapofika, there is a lot of rejoicing. Kuna kushangilia. There is a lot of joy. Kuna furaha nyingi. And every pain that was ever felt disappears. Na uchungu wote ambao ushahisika unatoweka. So and we realized that life is produced. Na tunatambua kwamba maisha yanaletwa. And when wombs are opened, there is an end to bondage and God delivers from oppression. Tumbo inapofunguliwa kuna kuwa na kikomo ama mwisho wa kufungwa na Mungu analeta baraka. And Psalms 126 verse 22 to 3 tells us that God's mercy that endures forever is activated. Zaburi 126 inatuambia kwamba rehema za Mungu zipo na zinatenda kazi. There is renewal and the old state is forgotten as soon as the new dispensation begins. Pardon. There is renewal. Kuna kufanywa upya. And the old state is forgotten as soon as the new dispensation begins. Na hali ya ukale unasahauliwa wakati mambo mapya yanapoanza kufika. And so when this new beginning is ushered in, na wakati mwanzo huu mpya unapoingia, there are changes that take place. Kuna mabadiliko ambayo hufanyika. A mother who did not have children becomes a mother. Mama asiyekuwa na ambaye hakuwa na watoto anafanyika mama watoto sasa. One who was sick becomes healthy. Aliyekuwa mgonjwa sasa anakuwa na afya. Situations that were barren become productive. Hali zilizokuwa tasatasa zinafanyika kuwa sasa zinaleta mazao. New respect is earned and a new status is achieved. Hali mpya na heshima pia inaonekana na inakuwepo. Reproach and shame is removed. Aibu na kusononeka kunatoweka. Confidence and boldness is gained. Ujasiri unapatikana. And you are no longer vulnerable because the grace of God covers you. Na sasa wewe hauko hatarini sana, hautahatarini tena kwa sababu sasa neema ya Mungu imekufunika. And whenever a womb, God opens a womb, na Mungu anapofungua tumbo, he gives nurturing skills. Anapeana zile taaluma za kulea. So that your blessing does not die prematurely. Na ili kipawa chako kisifariki wakati wake hujafika. You are able to nurture what God has given you. Unatunza kile ambacho Mungu amekupa. And therefore Rachel was able to nurture. Na kwa hiyo Rachel aliweza kutunza. Because the new skills were given to her. Kwa sababu taaluma mpya alipewa. And it is the same case with each one of us. Na ni vivyo hivyo kwa kila mmoja wetu. When we acknowledge that it is God who has opened the womb, tunapotambua kwamba ni Mungu amefungua tumbo, we will be able to nurture. Tutaweza kutunza. Because the skills will be given to us. Kwa sababu tutapewa ule ujuzi. And we shall have no place to say that it is of my own hand that I have been able to do it. Na hatutaweza kusema
anasema kwamba ni mikono yangu imefanya nifanye hivi. Because we shall be utterly dependent on God. Kwa sababu tutakuwa tukimtegemea Mungu kikamilifu. Dependent on him as we wait. Kumtegemea na kumtumainia tunapomgoja. Dependent on him as we receive. Tunamtegemea tunapopokea. And dependent on him even as we nurture what he has given us. Pia tunamtegemea tunapokitunza alichotupa. We are told that the Bible says that God is forever present in our struggles. Biblia inatuambia kwamba Mungu yupo kila wakati katika hali zetu. He does not leave us nor does he forsake us. Yeye huwa hatuachi kamwe. So the story of God remembering his people keeps on repeating itself in the Bible. Kwa hiyo hali ama hadithi ama habari za Mungu huwakumbuka watu wake huwa inajirudia rudia sana katika Biblia. We see it repeating itself in the case of Abraham and Sarah. Tunaona ikijirudia katika habari za Abrahamu na Sara. He had been promised to be a father of a great nation. Alikuwa ameahidiwa kuwa atakuwa baba wa taifa kuu. And nothing was forthcoming for so long. Na hakuna kitu kilichokuwa kinaonekana kana kinakuja kwa miaka mingi. But God remembered Abraham. Lakini Mungu akamkumbuka Abrahamu. That he had made a promise with him. Kwamba alikuwa amempa ahadi. That he was going to be a father of nations. Kwamba atakuwa baba wa mataifa. So we have a God who remembers us. Hiyo tunaye Mungu anayetukumbuka. Every time when we are in situations, kila wakati tunapojikuta katika hali, let us remember that we are not alone. Tukumbukeni hatupo peke yetu. That we have a God who remembers. Lakini tuna Mungu anayekumbuka. And God always has a word for every situation that we are going through. Na Mungu ana neno kwa kila hali tunayoipitia. Because he is a covenant God. Kwa sababu ni Mungu wa maagano. And the Bible says that his covenant is from generation to generation. Mungu anasema maagano yake ni kutoka kizazi hadi kingine. And that is why he remembers. Na ndio sababu yeye hukumbuka. It is only on our part that we tend to think that God forgets. Ni upande wetu tu sisi tunafikiria kwamba Mungu ni husahau. It is when the period of waiting prolongs. Ni wakati kipindi cha kugoja kinaposonga sana. That we tend to think that we have been forgotten. Tunaona kwamba ni kama tumesahaulika. But brethren, I want to assure you this morning. Lakini wapendwa, nataka niwahakikishie asubuhi ya leo. That we are never forgotten. Kwamba hatusahauliki. That God is still on our case. Kwamba Mungu bado yuko pamoja katika hali zetu. No matter how long it takes. Haijalishi itagharimu muda gani. He is going to remember us. Atatukumbuka. Because he is a God who remembers. Kwa sababu yeye ni Mungu anayekumbuka. And I want to give a few points as to why God does not forget. Nataka nipeane pointi kadhaa kwa nini Mungu huwa hasahau. The Bible says that God knows us. Biblia inasema kwamba Mungu anatujua. That our walls are continually before him. Kwamba kuta zetu zimeishi kuwa mbele zake. He cannot forget us because he created us. Hawezi tusahau kwa sababu ni yeye aliyetuumba. He has got good plans for us. Ana mipango miema kwetu. And he calls us his own. Na anatuita waja wake. We are his children. Sisi tu wana wake. We are inheritors of his promises. Sisi tu wana urithi wa ahadi zake. So how can he forget us? Asini jinsi gani ama anaweza kutusahau? He did not create us so that we could remain frustrated. Hakutuumba na ili tuishi na mifadhaiko. He did not give his word so that we could only read. Hakuacha kazi yake na ili tuiharibike. He did not give his word. Hakupeana neno lake. So that we can read it and just enjoy. Na ili tulisome tu na litufurahishe. It is because he has a purpose to fulfill what he has promised us. Kwa sababu ana kusudi la kutimiza aliyotuahidi. And so this morning I am really grateful. Na kwa hiyo asubuhi ya leo ninashukuru sana. That I'm also a receiver of this word. Kwamba mimi ni mpokezi wa hili neno. That he knows me. Kwamba ananijua. And that my walls are continually before him. Na kwamba kuta zangu zimeishi kuwa mbele zake. And therefore at the right time he will remember. Na kwa hiyo wakati wake ukifika atakumbuka. At the right time he is going to manifest. Ukifika atajidhihirisha. Because that is his nature. Kwa sababu huo ndio uasilia wake. He also calls us his own. Pia anatuita nyumbani. Because we know that we have been purchased. Maana tunaelewa kwamba tulinunuliwa. It cost the blood of Jesus Christ. Iligharimu damu ya Yesu Kristo.
for God to call us his own. Ili Mungu atuite waja wake. Jesus Christ had to die. Yesu Kristo ilibidi afe. That is how serious it is. Inamaanisha kiasi hicho. That blood had to be poured. Kwamba ilibidi damu imwagike. For us to be called God's children. Na ili tuitwe watoto wa Mungu. And so if we are God's children, na basi ikiwa sisi tu wana wa Mungu, we should hold on to hope. Tunapaswa kushikilia tumaini. Because of this covenant. Kwa sababu ya haya maagano. The covenant of blood. Agano la damu. Another thing is that he sees our needs. Lingine ni kwamba yeye huwa anaziona shida zetu. That nothing is hidden before him. Hakuna chochote kilichofichika machoni pake. So whatever we go through, kwa hiyo lolote tulipitialo, God has the knowledge of what we are going through. Mungu anaufahamu wa tunayoyapitia. Another thing is that he knows our needs better than we know them. Ya lingine ni kwamba anazielewa shida zetu kuliko jinsi tunavyozielewa. The fifth one is that he is a covenant keeping God. La tano ni kwamba yeye ni mtunza maagano. And because he is the initiator of this covenant, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa haya maagano, he has an obligation to keep it. Basi ana jukumu la kuyatunza. Maybe you don't have an obligation because you are not the initiator. Pengine wewe hauna jukumu kwa sababu si wewe mwanzilishi. But you see how serious it is that God has an obligation to keep the covenant. Lakini unaona jinsi inavyomaanisha na jinsi ilivyo na uzito kwa sababu lazima Mungu atunze. So in due course of time he is going to fulfill what he has promised. Kwa hiyo wakati wake ukifika atatimiza aliyoahidi. Because he initiated it. Kwa sababu ni yeye mwanzilishi. The other thing I want to say is that he is the God of restoration. Lingine ambalo napenda kusema ni kwamba yeye ni Mungu wa marejesho. When the Israelites had been living in exile, Israeli walipokuwa naishi katika nchi ya uhamisho, as slaves in a foreign land, kama watumwa nchi ngeni, they felt like God had forgotten them. Walijiona kwamba Mungu amewasahau. But after 70 years in exile, lakini baada ya miaka 70 kule uhamishoni, they were given permission to return to their homeland. Waliruhusiwa kurudi nchi yao. And they returned to ruins. Na wakarudi wakapata vigae vya nchi. The walls of the city were in piles and rubble. Kuta za mji zilikuwa zimeporomoka. The temple had been burned to the ground. Hekalu lilikuwa lishachomwa lote. And we are told upon hearing the state of Jerusalem, na tunaambiwa baada ya kusikia jinsi Yerusalemu ilivyokuwa, Nehemiah cries out to God in prayer. Nehemia kamlilia Mungu kwa maombi. He reminds him of the promises that he had given to Moses. Anamkumbusha Mungu ahadi alizompa Musa. That if the people were to remain faithful and obedient to God's command, kwamba ikiwa watu watakuwa waaminifu kwa ahadi za Mungu na amri zake, and live by them, na waishi nazo, he would bring them back. Atawarejesha tena. Also in Nehemiah 1 verses 8 and 9, pia katika Nehemia 1 mstari wa 8 na 9, he asks God to remember his promise. Anamuomba Mungu azikumbuke ahadi zake. So throughout the scriptures we see people asking God to remember. Kwa hiyo kuyapitia maandiko tunakutana na watu wakimuomba Mungu akumbuke. In Nehemiah 13 verse 14. Kwenye Nehemia 13 mstari wa 14. He asked God to remember his good deeds. Anamuomba Mungu ayakumbuke matendo yake mazuri. That he had done for the house of the Lord. Aliyokuwa ameyatenda ndani ya nyumba yake Bwana. And the services that he had rendered. Na kazi ambazo alikuwa amezifanya. So remember, God remembers. Kwa hiyo Mungu hukumbuka. Psalms 25 verse 6. Zaburi 25 mstari wa 6. David asks God, remember, O Lord, your compassion and unfailing love. Daudi anamwambia Mungu akumbuke rehema zake na upendo wake usio na kikomo. So God remembers is my message this morning. Kwa hiyo ujumbe wangu hii leo ni kwamba Mungu anakumbuka. God remembers you. Mungu anakukumbuka. God
is concerned about your life. Mungu ana haja na maisha yako. He is involved. Yeye anahusika pia. But this morning, as we ask God to remember, lakini asubuhi ya leo tunamwomba Mungu akumbuke. I want to look at Jeremiah. Nehemiah. Nataka nimtazame Nehemia. He asked God to remember his good deeds. Anamwomba Mungu ayakumbuke matendo yake mazuri. And the service that he had rendered unto him. Na kazi ambayo alikuwa amemfanyia. And as I was thinking of me asking God to remember me. Na nilipokuwa nikifikiria kuhusu kumwambia Mungu anikumbuke mimi, I was wondering if there are any deeds that I was going to remind God about. Nilikuwa najiuliza kama kuna matendo yote mazuri ambayo naweza ambia Mungu ayakumbuke. Would I be like Nehemiah? Ama ningekuwa kama Nehemia? Reminding God that there is something that I had done for him, for God. Nikimkumbusha Mungu kuna kitu ambacho nishawahi mtendea. Is there any service that I can bring before God? Kuna kazi yote ambayo naweza wasilisha mbele za Mungu. And ask him to remember me. Na nimuombe anikumbuke. And I want us to stand this morning. Na nataka tusimame asubuhi ya leo. And tell God, I want us to stand up this morning. Naomba tusimame asubuhi ya leo. And remind God. Na tukumbushe Mungu. Maybe where we do not have enough good deeds, and of course we cannot have enough good deeds. Pengine hauwezi kuwa na matendo mazuri ya kutosha, hata pengine na hata hatuna. We are going to ask God to forgive us. Tutamuomba Mungu atusamehe. There is a lot that we should have done for God. Kuna mengi ambayo tunapaswa kuwa tumeyafanya kwa Mungu. As I welcome the choir. Ninapokaribisha wanakwaya. There is a lot that we can do for God. Kuna mengi ambayo tunaweza mfanyia Mungu. Because he created us for good deeds. Kwa sababu alituumba tuwe na matendo mema. He created us to do good. Alituumba tutende mema. So we can repent and ask him to show us what we need to do. Kwa hiyo tunaweza tubu na tumwambie tuonyeshe ambayo tunapaswa kuyafanya. And we have so many departments in this church. Na tuna idara nyingi sana hapa kanisani. We have so many ministries in this church. Tuna huduma nyingi sana hapa kanisani. And maybe we can just get ourselves involved in one of them. Na pengine tunaweza jihusisha kwa moja wapo wa hizi idara. And even when that time comes when we need to ask God to remember us. Na wakati utakapofika ambapo tutapaswa kumuliza Mungu atukumbuke, maybe we can bring one of them to him. Pengine tutaleta jambo moja kwake. And tell him, God, remember. Na tumwambie, ewe Mungu kumbuka. That I visited the sick in hospital. Kwamba niliwatembelea wagonjwa hospitalini. God, remember. Mungu kumbuka. That I have fed the hungry. Kwamba niliwalisha walio na njaa. God, remember. Mungu kumbuka. That I have brought souls to your kingdom. Kwamba nilileta mali katika ufalme wako. It is not that our deeds are going to save us. Si kwamba matendo yetu yatatuokoa. But I wish we had something to bring to God. Bali natamani tungekuwa na kitu cha kutoa. I wish there is a service that we have rendered to God. Na kazi ambayo tumemfanyia Mungu. And this morning I'm also telling him. Na asubuhi ya leo tumwambie. To give me a reason why I should tell him to remember him, to remember me. Sababu kwa nini anapaswa nikumbuke. And we can all go before God. Na sote tuende mbele za Mungu.